Well, so much has transpired since that handshake 3 years ago. And what do you as a Kenyan think of the handshake? Have you felt its impact? Or do you think it's losing grip? Here are some of your thoughts. Handshake imetusaidia. Maana yake Kenya imetulia. Handshake imekuja kwa viongozi. Lakini kwa wananchi sisi imetuumiza. Sasa hii handshake kwa sisi haijatuletea mafanikio yoyote. Hatuoni namna. Hiyo ni mafanikio yao ni wao wenyewe tuko mbele, sio sisi. The handshake itself has made tremendous footprints. Handshake has been very important to this country because actually it has brought in political instability. Handshake is still relevant because as far now there is peace, but still out of that there are other people who are taking opportunities, they have become opportunistic, they want to use handshake. Okay, although handshake kweli imelete peace, lakini imelete peace tu kwa njia moja, nyingine pia imefanya peace ama amani imekosekana. Because hii handshake vile ilifanyika, tunaona ya kwamba president alitupa deputy wake kabisa. Vile handshake ilifanyika, tuliona nchi ilikuwa imetulia na tulikuwa tungependelea hiyo handshake iendelee. Hiyo handshake ilikuwa tu tactics ya Mheshimiwa Uhuru kutuliza kiongozi wa upinzani ili atulie, ili kasi za serikali ipate kuendelea mbele. Handshake ilisaidia sana kwa sababu tumekuwa na amani Kenya mzima. Kwa hii miaka karibu mitatu ambayo imepita, hatujaona kitusaidia manufaa yoyote. So tunashindwa, labda ni wadozi ndio wanashughulika, wanapata manufaa kwa handshake ama ni mambo gani? Ilikuwa na mambo ya maandamano, ni kufunga manjia, ni tia gas, marungu. Lakini hapta kusalamiana, hiyo mambo yote ilipotea. We have done some good progress as a country because there is now stability.